Nyota ya mashariki ambayo mamajusi waliifuata haikuwa nyota ya kawaida. Ilikuwa ni nyota yenye upekee kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni nyota inaelezwa kwamba badala ya kuonekana inasafiri toka mashariki kwenda magharibi, yenyewe toka kaskazini kwenda kusini. Kwa nini wanasema hivi? Ile fumbo la kutoka Yerusalemu kwenda Bethlehemu. Lakini nyota hii ilikuwa ya pekee kwa sababu ilionekana wakati wa mchana. Kiimani ina maana yake kwenye kuwaelekeza mamajusi kwenda kwa mtoto Yesu. Katika elimu yao ya maarifa, anasema pia ilikuwa na maana yake. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anapochambua katika historia anasema inaelezwa katika historia mnamo mwaka wa 7 kuelekea wa 6 kabla ya Kristo kulikuwa na mgongano wa sayari. Mgongano wa sayari ya Zuhura na mgongano wa sayari ya Zohari anasema. Na katika mgongano huo basi kulitokea hiyo namna ya mianga ya ajabu. Inasemekana, inawezekana ukifuatilia miaka hiyo ambayo ndio sasa hivi tunaamini mwaka aliozaliwa Kristo, basi yawezekana ndio kulitokea hiyo nyota ya ajabu kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Maana historia haituambii tena kama kuliwahi kutokea mgongano kama huo.